ni kweli kabisa adui sio wa kuchukia wala kumumia. Adui ni wa kumumia. Nenda nimewachoka na wanaoka. Adui. Nenda nimekuchoka, yaani siwezi kukaa na mwanamke kwa kulala hapa. Siwezi. Toka sasa. Ili uweze kushinda. Mbona usitaki? Nenda na wanao. Nenda. Nendeni na mama yenu. Siwataki hapa kwangu. Nendeni. Nenda. Sitaki. Naomba nenda. Paka mama yako huko.
e mungu tunuzulu na mambo hayo wanaume wao wana baba wanaume magauni wanaba wanawake suruali wanaba e mungu tunuzulu na mambo hayo. Watu mnawatoa kwa